Wali gani pote pale ulipo na karibu sana katika Talk Time ya Sanam TV. Mimi naitwa Idrisa Ture Mbazi Mutima. Talk Time ni kipindi ambacho tunakuelimisha, tunakujuza zaidi katika mambo yote yanayojiri katika jamii hii ya kileo. Na Talk Time ya leo itakuwa pamoja na Djuma J. Karibu sana. Asante bro. Katika Talk Time ya leo, mada yetu si nyingine, ni mada ambayo inahusu jamii, mada nzuri sana, mada muhimu na itakuwa yenye mafunzo zaidi. Na mada yenyewe ni hasara au madhara yanayopatikana, mfano kama vile kwenye vijana ambao wanahitaji kuoa mapema au kuolewa mapema. Ndiyo mada leo. Na hususani watu ambao tunazungumzia katika mada ya leo ni kati ya watu wenye umri wa miaka 16 hadi 26. Yes, ni madhara ya kuoa au kuolewa mapema. Yaani bado kijana mdogo. Na mchambuzi wa leo ni Djuma Jack aka Djuma Madish TV. Yes. Karibu sana. Asante. Habari za nyumbani? Salama, tunamshukuru Mungu. Habari za familia? Fresh kabisa, alhamdulillah. Mke, watoto? Hawajambo kabisa. Yes, kitu cha kwanza ambacho nataka kufahamu kupitia kipindi chetu hichi cha Talk Time, huaga tunaleta swali letu la kwanza kila siku, huaga na kuaga ni maana kamili ya mada. Naam. Ukiangalia hapa keywords, yani neno kuu linalobeba mada hii ni ndoa. Naam. Kwa uzoefu wako, fikra zako, naam, na hata katika vitabu fulani, naam, unahisi nini maana ndoa? Naam, nashukuru sana kwa kunipa swali na nitalijibu kutokana na uwezo wangu, kutokana na ile ambayo nafahamu. Ndoa ni muunganiko wa watu wawili, mwanamke na mwanaume, wakiridhiana kwa kuwa mke na mume kihalali mpaka siku kifo kitakapowatenganisha. Hiyo ndio maana ya ndoa kivyangu mimi. Mhm. Naam. Ni muunganiko wa watu wawili, sehemu mbili, jinsia tofauti. Kihalali, yani jinsia tofauti. Kihalali. Yeah. Yeah, kihalali inamaanisha wapite katika kidini. Dini. Yes. Wazazi waridhie. Unaona eh? Kama ni Muislamu basi ipite msikitini. Yaani wa shehe, unaona? Unaona hapafanyiki ndoa bila kwanza washahidi na viongozi wa dini. Unaona? Yes. Na kama naweza kaongezea kidogo kuna ndoa aina mbili. Kuna ndoa ya mwanamke mmoja ya mke mmoja na kuna ndoa ya wake wengi. Hapo ni kutokana kwa mujibu wa dini ya Islam. Yes. Lakini kwa ujumla ni mkusanyiko, yani nani mgawa ni sina je kutana kati ya mwanamke na mwanaume, yani kuridhiana kihalali ya kihalali na kwa kitu kimoja. Naam. Rafiki yangu Djuma, naam, kama tukitazama kwa ujumla, naam, miaka hii hata miaka ya nyuma kidogo, naam, vijana wanaoa sana. Naam. Vijana wanaoa sana na huku wengi wetu tunaambiwa faida tu ya kuoa mapema. Mm. Lakini hatujaambiwa madhara vile vile, kwa sababu kila kitu kinakuwa na madhara na faida ndani yake. Kabisa. Sasa kwa siku ya leo, wapenzi watazamaji wa Sanamu, naam, tunahitaji kufahamu kutoka, kwa sababu wewe ndio mchambuzi wetu kwa siku ya leo, na tafiti nimezifanya kwamba ulioa ukiwa na umri wa miaka 24. Naam. Na kwa sasa una miaka 3 kwenye ndoa. Naam. Na najua ulipitia mengi sana. Naam. Kifamilia, kinini, kiuchumi, vitu vingi sana vilipitikana hapo. Naam. Kwa wale ambao wapo nyuma yako, vijana ambao wana ile damu ya kutaka kuoa au kuolewa kwa mapema, tuingie katika mada. Unahisi ni madhara yapi kuwahi kuingia katika shughuli hiyo? Naam, kwanza kivyangu mimi namshukuru Mungu, ila kutokana na gisi tunavyoishi, unaona mwenzako gisa anavyoishi, kuna baadhi ya yani kuna baadhi ya vitu ambavyo mtu unaona kupitia labda wengine. Kwa hiyo inakupa funzo, na ndio maana nataka niongelee. Kama ilikuwa ni bahati kwangu mimi, huenda na kwa mwingine labda ikawa shari kwake. Kwa hiyo kijana yote ambaye anatarajia kuoa au kwa ile haraka ya ndoa, mimi kivyangu ningemwambia kwanza afate hichi kitu nataka kukiongelea hapa. Kwanza
kwa mwanaume, kwa sababu majukumu mengi ni kwa mwanaume. Unaona? Kwa sababu mwanaume ndio kichwa. Kwa hiyo ukifanya haraka, matatizo yote ambayo atakupata atakuwa kwenye kichwa chako. Unaona? Kwa sababu familia inakutizama wewe. Yaani ambaye anataka kuwa na attention kubwa sana kwa mwanaume, lakini ni mwanaume, mwanaume si mwanamke. Na pia na kwa wanawake ipo, ila sana sana kwa mwanaume. Kuna ile kupenda na kutaka. Unaona? Kuna ile kumpenda mtu na kumtaka mtu. Kumtaka mtu ni vipi? Unaweza kuona mwanamke mzuri, ana tai nzuri, mzuri kabisa wa sura, ila undani wake hujui ni kitu gani. Ana tabia gani? Unaona? Unaweza kuona mwanaume ana gari, ana pesa, hujui tabia yake ni nini. Na kwenye ndoa kitu kikubwa ambacho kinabeba ndoa ni tabia, bro. Ukiwa na tabia mbaya itakuwa ni tatizo kwenye ndoa, kila siku itakuwa ni vurugu. Ulishaona? Mfano mwanamke mzuri wakati anapata ujauzito, maumbile yake ya kike inabadilikaga, unaona? Sasa wewe kama umemuoa kwa kumtaka, wakati anakuwa kwenye hali kama ile, utamkinai, huyu vipi, mbona anabadilika? Alafu wewe kwa sababu ulikuwa kumpenda, utakuwa na fikra zingine za kwenda kwa wanawake wengine. Na hapo ndio inakuwa tatizo. Hapo bro. Naam. Utajuaje kama unamtaka mwanamke? Ndio hapo mimi maanisha kitabia. Kuna mtu anamtaka mwanamke na kuna yule mtu anampenda mwanamke. Kumpenda mtu ndio ile kujisacrifice kwa sababu ya mtu. Huyu mimi nampenda na kisacrifice maisha yangu kwa ajili yake. Ndio ile nimeanza mwanzo. Hadi kifo kiwatenganishe, ndio ile kujisacrifice. No. Yaani utakubaliana na hali yoyote itakayotokea. Sasa ile ya kumtaka, kuna baadhi ya vitu hautofanya nini? Hautavumilia. Unaona, si nimemtaka tu. Unaona? Na mwanamke hivyo. Unaona, kuna baadhi ya watu pesa zikiisha mwanamke anaanza visa. Kwa sababu gani? Alimtaka mwanaume akumpenda. Aliyempenda wakati mgumu atashikamana na kutafuta ni kitu gani tufanye kwa sababu wale wetu irudi tena kama zamani. Naam. Unahisi ni mambo gani ambayo ukiwa kijana tuseme kukurupuka? Naam. Kwa sababu kuna wale watu ambao wanaoa kwa sababu mwanamke kamitaka, au kwa sababu familia imetaka, au kwa sababu ameona mwenzake alioa achana yao. Naam. Unahisi ni mambo gani magumu sana ambayo mtu huyo anaweza kukutana nayo mwanzo akiwa kwenye ndoa? Mambo magumu unamaanisha kwa yule ambaye ameoa labda kwa sababu ya jamaa yake ameoa, yani ule kuoa mapema haujaelewa nini, haujaelewa nini maana ndoa, haujapewa mafunzo ndoa ni nini. Kwa sababu ule mwaka wa kwanza wa ndoa ndio unakuwa ni mwaka wa mitihani. Unaona mitihani kama ipi? Utupe mwanzo. Safi kabisa. Kuna baadhi ya vitabia unaonaga tofauti na uchumba, kwa sababu wachumba wengi kabla kuingia kwenye ndoa anakuwa anajedit sana, anajedit na kujifanya kama mwema sana. Unaona, kwa mwanamke na kwa mwanaume kuna tabia ambazo anaficha kwa sababu wewe usioni. Unaona, sasa zile tabia ule mwaka wa kwanza wa ndoa, miezi mitano mpaka kuendelea ndio unaanza kuziona, na ndio pale vurugu inaanza. Maskia kumbe wewe ndio mtatizo la tabia yako, hiyo ilikuwa inanificha. Unaona, mwanaume anasema wenda mambo kama haya. Sasa hawa wawili kama awashikamani na kwa kitu kimoja, utatoa lile tatizo. Unakutana ndoa nyingi zinavunjika, bro. Yes. Yaani hawakupewa mafunzo. Na mtu labda anaweza kapewa mafunzo, ila ni kutokana na tabia yake tu mbaya ya vurugu ndoa inavunjika. Yes, kuna wale ambao wanaweza kuwa na umri mdogo. Naam. Lakini wana ule upeo wa kupambana na mambo ambayo yapo kwenye ndoa. Naam. Nataka unaambie nani anayefaa kuoa na naye anayefaa kuolewa. Anayefaa kuoa ni yule mtu ambaye atakayejua yeye ni nani, nafasi yake. Kama ni mwanamke, anajua mimi nafasi yangu ya kuwa mke ndani, nafasi yangu ni ipi? Mimi mwanaume, nafasi yangu ya kuwa mume ndani, nafasi yangu ni ipi? Mizali haujajua nafasi yako kwenye ndoa yako, itakuwa tatizo kila siku. Ulishao. Kwa hiyo mtu ambaye kwanza ajui samani ya mume, ajui samani ya mke, unaona? Yaani anashikilia kama mchezo. Huyo sio mtu anastahili kuolewa. Kwa sababu huyu
anaanza kufanyia tatizo, anaanza yani kutafutia matatizo wewe kwa kuharibia labda jina lako, unaona, kukuharibia labda mazingira ya watu ambao wanakuzunguka kwa sababu ya huyu mtu. Kuna watu ambao wafai wanapewa ndoa kwa sababu ndoa ni zawadi, unaona, na zawadi ukichezea vibaya So kuna, mimi nataka nijue kitu. Kuna wale watu ambao ameishi na mwanaume, hapana kuishi, amependana na mwanaume muda mrefu, miaka 3-4, lakini unakuta bado wako na umri mdogo vile vile. Miaka 3-4. Sasa unahisi maisha ya kwenye ndoa. Nataka unipe utofauti. Yaani unaniambia tofauti ya kwenye ndoa na tofauti ya kwenye mahusiano ya kawaida ni hivi. Katika sekta zote mzee. Naam. Mapenzi na matatizo. Matatizo. Furaha. Naam. Tabia za mwanamke, tabia za mwanaume. Naam. Kiujumla. Okay. Kwa sababu sisi tunaambiwa kwa dini yetu ya Kiislamu ndoa ni nusu ya dini. Na kama Mwenyezi Mungu amefanya hivyo kwa sababu anajua yale ambayo yako kwenye ndoa. Ulishaona. Na ndio bwana, kuna misemo ya watu wengi wanasemaga yani ndoa ni sawa sawa na kupata cheti, labda niseme diploma au license ambao hujafanya exam. Unapewaga tu. Alafu mtihani unakuja kufanya nyuma sasa. Wenda ingekuwa ni kuanza ndoa, yani ingekuwa ni kuanza mtihani, wengi wangekuwa wanakimbia. Ila mimi kiufupi ningesema ndoa ni nzuri. Ni kutokana na mwenye uko naye. Mitihani inaweza kuwa hata kwa rafiki wa kawaida na kurufishana. Ila kama kweli mnapendana, mtarekebisha tatizo na linarudi bila hata mtu kujua. Na kitu kingine kibaya zaidi inakuwaga ni ile unaoa bila kuangalia background ya familia. Ni wanani ambao wanaomzunguka mume wangu? Au ni wanani wanaomzunguka mke wangu? Mke wangu amelelewa mazingira gani? Unaona? Mume wangu amelelewa kwenye mazingira gani? Huyu mke wangu hata kesho na kesho tukikorofishana, ni nani nitafikishia matatizo yetu ili yatatue? Huyu mke wangu kwenye familia yake anaokopa nani? Anaheshimu nani? Inapaswa kujua hicho kitu. Kwa sababu kuna mwanamke mwingine hata akifanya vurugu zake hakuna kwenye utapeleka master. Kwa sababu ndio ile background watu ambao wanamzunguka. Na kama anakupenda kweli, hata wewe mwenyewe unaweza kuwa na sababu ya kufanya ni kumbadilisha tabia. Bado unajibu swali langu bro. Naam. Tofauti kati ya mahusiano. Naam. Na ndoa. Yaani ni yale yale mahusiano, lakini kuna utofauti mkubwa sana. Hapo ni kwa sababu unakuta mwanamke ulikuwa mnapendana sana, lakini ukimweka kwenye ndoa anabadilika. Amebadilika ghafla. Pengine kuna vijitabia ambavyo ulikuwa hujawahi kumuonesha. Pengine kuna baadhi ya mambo ambayo alikuwa zoei. Mfano yeye alikuwa anaamka zake saa 4, kwenye ndoa ataamka saa 12 asubuhi. Alikuwa anaamka zake saa 5, pengine hivi na hivi. Ndugu yake alikuwa anamsaidia kuosha vyombo, yeye ndo anaviosha. Umeona? Kuna vitu, kuna utofauti mwingi katika sekta zote. Tuanze na sekta ya mapenzi bro. Mapenzi ni kweli. Hicho unachokiongea ni kweli. Utofauti upo. Yule ambaye anaoa, naam, eti mke wake au baby wake atazidisha mapenzi. Yaani kimooa huyu atazidisha. Kwa sababu kuna zingine kaula anakuambia baby nioe, anakuambia nioe. Utaona vitu vingi sana. Watu kama hizo pigo ni zenyewe bro. Kuna baadhi naye kasema ni zenyewe, na kuna baadhi naye kasema labda kukudanganya tu. Unaona? Ila wengi labda anajitahidi, kwa sababu mapenzi ni kuboresha. Ni kama vile shamba wanaweka mbolea. Sio kwa sababu umeoa au umeolewa. Juko kwenye uchumba mapenzi yanakuwa ni mengi sana. Unatoka out na mchumba wako. Unaona yale yote? Na mwanamke anakupenda kutokana na yale ambayo unamuonesha. Ukimpeleka yani wakati mnaingia kwenye ndoa, kama kuna baadhi ya vitu ambavyo unapunguza, unaona yale yenye alikuwa anayaona kwenye uchumba alafu kwenye ndoa yaoni, anabadilikia kuanzia hapo. Na mwanaume ni hivyo hivyo, yale mapenzi ya mwanamke ambayo alikuwa akimpatia wakati wako wa chumba, wakati anamweka ndani hayapati tena. Ulishaona? Kwa sababu unaenda kwenye uchumba wa mwanamke alikuwa anajivaa vizuri, mwanaume labda mke mshiri wangu anapendeza kabisa, wakati anamuoa ndani jamaa atoka kazini akuta nguo imemwacha nayo ndio ile ile. Mabadiliko yanaanza hapo sasa. Yeah. Umeshaona? Ila sio wote. Kwa hiyo ndoa ni kuboresha tu, kubuni kitu kipya, kwa sababu kimfanya huyu mtu azidi kuona mpya.
azidi kuona mpya. E, ni akili tu. Yes, nipe kwa sababu bado vijana, ni vijana hata kama wameoa ni vijana tu. Naam. Nipe zile tabia tano. Naam. Ambazo nahisi ni ngumu kwa vijana kuacha hata kama wameshaoa. Nikiongelea vijana, hapana maanisha pande zote mbili. Naam. Wa kiume na wa kike bro. Naam. Yani mtu akioa sasa hivi au akiolewa, atambua kwamba kuna vijitabia anapaswa kuacha. Yani ni ngumu kuacha lakini vipo, ni vigumu kuviacha yani. Tuanze kwanza kwa vile vijitabia vibaya vibaya sana. Yaweza kuwa umekuwa unachepuka sana bro. Naam. Yani wewe uko kapenda penda tunawaita hivyo. Naam. Yaweza kuwa ulikuwa una hiyo tabia lakini kuna kingine kama tabia fulani kanaingia kwa moyo ambao umeshatangulia kuoa. Naam. Tuambie kuna kwa wanawake ima kwa wanaume ni tabia gani ambavyo ni vigumu sana kuachana nazo? Mimi naanza kwa mwanaume. Sababu mimi niko mwanaume. Japokuwa naona kwa wengine na ndio maana najikinga nisiwe nayo maana inaweza kuja kuniharibia. Kuna ile tabia kwa sababu huyu nimeshamweka ndani. Kimona mida anapita. Mfano JVP. Je, nakumisi? Unaona? Bwana, turi. Mbona kutoka umebadilika bro? Unaona? Direct. Inakuvuta wewe mwanaume. Kama mazingira mwanamke wako ni mabovu, inakuvuta wewe. Huu nimeshamuoa. Yale ambayo anaonyesha si party. Acha nende nje tu. Inakuwa vurugu hapo bros. Hiyo ni ya kwanza. Ingine ya pili ni ile mkutano kuna mwanaume ambaye amezoea vikundi. Sio kila mwanaume sio kila mwanamke ambaye anapenda mwanamke mwanaume wa makundi kundi. Kwa sababu wanakuambia ukioa kuna baadhi ya vitu ambavyo unapaswa kuachana navyo. Unaona? Mambo ya vikundi kwa sisi wa vijana ambao wananisikia kwa kweli sio vizuri kwa sababu wewe unakosha kuwa kichwa cha familia. Kuna baadhi ya mambo unapaswa kuachana nayo. Kuna tabia nyingine, kuna baadhi ya wanaume hii tabia ni kuachana nayo kivipi? Wakati unapendana na mpenzi wako, mko wa chumba, naweza nikakuja kwa wewe brother wangu bro, mimi yule mchumba dada nampenda, ni hivi ni hivi ni hivi, matatizo yake ni hivi na hivi, unaweza kunishauria. Sawa? Hiyo tabia kwenye ndoa usiingii nayo. Kwa sababu wanakuambia ndoa ni ya watu wawili. Ulishaona? Sasa yale mambo ya ushauri ukialeta kwenye ndoa wanakuja na haribu. Mfano siku mke wako atajua kama matatizo ya wewe ndani mwako unapeleka kwa ndugu yako. Itakuwa so sana. Inakuwa so, ina kama vile nafasi yake auheshimishi. Na hapo Mwenyezi Mungu unakuwa umheshimishi kwa sababu ndoa ni ya Mwenyezi Mungu. Unaona? Kwa hiyo kuna baadhi ya siri za ndani unapaswa kutoa nje. Na kwa wanawake nayo ni hivyo. Wewe kama ulikuwa na makundi yale ya kina mama wakati unaingia kwenye ndoa, kwa sababu wanamnambizanaga mimi nataka hichi, mimi sipendi hichi, kile ambacho mume wako alikukataza maana yake hajafurahia, usikifanye kwa sababu ameshakuoa, unakuwa uko chini ya mamlaka yake. Unaona? Kwa hiyo kuna ndio hizo tabia yale makundi, sana sana makundi na ukaga na haribu. Unahisi kwa kutaka kutumalizie no. Unahisi ni tabia gani ambazo mwanaume au mwanamke akiwa nazo kimuonekano wako wewe kwa jinsi ambavyo upo kwenye ndoa no. Yaweza kuwa ni kijana au mtu ambaye si kijana, umri zaidi no. Apaswi kuoa. Yaani akiwa anazo tunamshauri tu bro hapo sio achana na mambo ya kuoa no. Au mwanamke no. Akiwa na hizo tabia mwambie tu wewe bado tu wewe no. Kwa mwanamke na kwa mwanaume mimi naanzia kwa mwanamke. Mwanamke akiwa na tabia ya kuchepuka. Kuna watu ambao wajuma na kuchepuka. Yaani namaanisha tabia yani tabia ya kuwa na wanaume na wanaume wengine. Eh, kuna yule ambaye wakumnunulia voucher, wakumnunulia mafuta, wakumnunulia sijui nguo. No. Wewe mwanamke potezea mbali. Waga wanatuga katika makundi makundi. Kabisa. Huyo ni kupotezea mbali kabisa. Ndio yule mtoto amemooa, alafu kuna kuja kitu kipya ndani mwako. Anadanganyishia labda mama ndio amempa au labda ndugu yake ndio amempa. Sasa wewe kama mwanamume una akili, hicho kitu kwanza unapaswa kuikansel pangani mapema. Unaona? Kwa sababu wewe ndio anakuambia mpenzi wangu, mimi wangu mimi niko na shida kitu fulani. Mimi sijapata. Kama na wewe tabia ya wanaume wengine, mimi shagoe kunifikia bro. Naifazi jina.
Unaona? Mke wa mtu, unaona? Anaambia mume wake akamnunulia mafuta. Kwa sababu mimi, kwa sababu yani kwa sababu gani? Yani kwa sababu mimi nimeona mume wake vipi? Yani kwa gundua kwa tabia mwanamke. Na nikifanya mazoea na mwanamke inaweza kuja kuniletea matatizo. Kwa hiyo nikamblock. Nika huyu tu sio rafiki. Na inasemekana kijana kioa anapataga changamoto za kuwa na wanawake wengi sana kaka. Nyingi. Hizo changamoto situambie. Ndio yale unasikia sasa kwa sababu umeoa. Mimi wallahi. Ndio yale unaoa unasikia bwana fulani mbona unaoa mapema? Kwani mimi nakunionaga? Alafu tunasikia kama wewe na mke wako unakuwa ni vurugu ndani kwa sababu gani? Akubadilishe mawazo. Unaona? Yaani unabesa wewe siku zote ulikuwa wapi? Sasa ndoma inaombaga sasa yale mazoea. Kama umeshaoa usina mazoea na wanawake wa nje, na kama umeshaolewa usina mazoea na wanaume wa nje, kwa sababu hichi kitu kinaletaga changamoto kubwa kwenye ndoa na ndio kwa chanzo cha vurugu. Hakuna kitu kibaya kama kumchiti mwanamke au kumchiti mwanaume. Yaani kitu kibaya sana. Kinauma bro, mapenzi yanauma kaka. Fanya vingine vyote ila hii ni noma. Yeah. Ndio hivyo. Okay, so asante sana Djuma. Djuma. Jacques Djuma. Jacques Djuma. Naam. Au wanaanza kumuita Djuma Madish TV. Yes, takupa fursa utangaze biashara zako. Ah, kutokana na tafiti ambazo mimi nimezifanya binafsi, ni kwamba kuna baadhi ya mifano ambayo kama umepo kijana mwenye umri wa miaka kama 16 hadi 26 unataka kuwa mapema, kuna baadhi ya madhara au hasara huzo kutana nazo. Ya kwanza ni majukumu yanawakuta wakiwa na umri mdogo. Ukiwa kijana na upo kijana, kuna baadhi ya matukio ambayo yatawazidi umri, kwa sababu matatizo ya kwenye ndoa ni makubwa sana. Yanahitaji mtu mwenye jasiri na mkubwa upevu wa kufikiri akili vile vile. Cha pili ni wanakosa maisha ya ujana japo ni vijana. Naam. Hiyo unaizungumziaje? Hiyo ni kweli. Yaani unaishi kama mzee kwa sababu ya mambo mengi. Unaona mambo mengi kwenye kichwa chako. Kuna mtu anasikia anaikaa tu. Vipi bro? Nawaza ile ya nyumba. Mke wangu anaumwa, mke wangu anataka dira, mke wangu anataka kitu gani kwa sababu unaona? Ndio hayo yote kusema uepukane nayo ni kutokana na mwenye uko naye, kwa sababu wanakuambia mwanamke ni msaidizi mwanaume. Mizali wewe ndio utakuwa kila kitu ndani. Hata mwanamke wako akusaidii fikra yote, lazima hicho kitu kikukute. Mtu una yani ni hivi natoka pangani mapema naongea bado kijana. Kwa sababu uko na mtu, huyu mtu uko naye akusaidii chochote fikra, kwa sababu mwanamke wakati anakushauri kitu wala anakupa company na kupa nguvu. Unaonaga yani kila kitu ni kawaida kwa unaweza kukifanya japokuwa una uwezo. Ila huyu mwenye uko naye ndani ana mili moyo kukuangusha wewe na kuonekana mzee. Yes, cha tatu. Naam. Wanasema madhara ya kiafya katika mwili wa mwanamke. Mfano unaweza kuwa mwanamke bado yupo na umri mdogo kutokana na afya ya madhara ya kiafya. Mfano ameenda kujifungua. Madaktari wanasisitiza kwamba uweza kukutana na matatizo mengi, na ndio maana unakuta wanawake wengi wenye umri mdogo akaenda kuzaa waga mtoto wao anakuja bado sio mzima au yeye mwenyewe anabaki anaumwa muda wote. Hiyo ni tatu. Ya nne ni kuvunjika kwa ndoa. Kuvunjika kwa ndoa ni rahisi. Kuvunjika kwa ndoa ni rahisi sana. Yaani hiyo ni madhara. Yes, madhara. Tunazungumzia madhara ya kuoa mapema. Ukiwa na umri mdogo. Kuvunjika kwa ndoa ni rahisi sana. Kwa sababu mimi acha nikuzie kwanza hiyo kuvunjika kwa ndoa ni rahisi sana. Kuvunjika kwa ndoa ni rahisi sana kama kuna ushauri na hakuna Mungu mbele. Ndio, yani nyumba yako bila kumshirikisha Mungu, hiyo ndio inavunjika mapema sana. Kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwa kila kitu kile. Tukama tuchukulie mfano wa umshirikishi, yani tuende upande wa negative tu. Yani tuongelee madhara. Unahisi ni kweli? Ni kweli. Ni kweli kwa sababu wakati mpo vijana mmoja wote alafu yeah, utongozwa na unatongoza. Na vile vile kuna wale ambao wanakutongoza. Ndio yale malengo. Kama una malengo mazuri lazima haya kutokee. Sio kwa kila mtu bro. Ndio yale kwanza ni yale malengo yako ya nafsi yako. Kwa sababu mtu yuko na tabia mbaya na malengo mabaya lazima ufanye mabaya. Kwa na malengo mazuri lazima ufanye mazuri. Cha nne, elimu vile vile inakuwa na matatizo kati yenu. Mfano kama vile ulikuwa na ndoto ya kumaliza chuo, ukishaoa bro, waga unawacha kwanza mambo ya unafahamu mambo ya tafuta hela kwa sababu mtoto wote ataishije. Kuna baadhi ya vitu kiviingia vimoja utaacha. Cha kwanza ni ndoa. Yaani hiyo ni madhara ya elimu
katika ndoa. Na kulea makuzi ya mtoto inaweza kuwa tatizo vile vile kwa vijana ambao yani haujua naliaje mtoto na mke wako vile vile hajua namliaje mtoto. Unaona hii? Naam. Hiyo sasa ndio yale mafunzo. Kwa sababu mbele ya kuingia kwenye ndoa inabidi wanafanya mafunzo mengi sana. Kuna ndugu zetu wa Kristo wanachukua hata mwaka miezi misita wanafanya mafunzo ya ndoa. Unaona? Ila baadhi ya wamoja wanaingia tu kwenye ndoa ili ugisi mshangaze amemuita mjomba, baba mdogo, nani, wanaambia ndoa ni hivi ni hivi ni hivi. Yaani yani ushauri wa siku moja siku mbili hiyo inakuwa ingii kwenye akili. Wengine wanafanyaga seminar, wenye wataoana wote wanawatia kama ni sale moja. Ndoa ni hivi, mwaambie matatizo, raha. Yaani unaingia kwenye ndoa umeshakusha jua. Hichi kitu kinitokea nitafanya hivi. Yes. Hichi kitu kinitokea nitafanya hivi. Yes. Bro, nataka utuambie neno la mwisho kusikana na vijana ambao wako na ile damu ya kutaka kuoa au kuolewa. Naam. Ushauri. Uyo ushauri upitishe kwa yule ambaye mfano ametaka. Au ametakwa. Hayo ni madhara makubwa bro. Kabisa. Thanks sana kwa kutupa ushauri sababu kuna kupenda na kutakwa. Kabisa. Je, wewe umependwa? Fanya utafiti. Umependwa au umetakwa? Mimi kwa yule ambaye ametakwa. Eh. Madhara yapi anaweza kukutana nayo? Hilo ni swali la mwisho tunafungia kipindi. Kwa wewe ambaye umetakwa. Unaona? Yaani na utajuaje kama umetakwa? Kwa wewe ambaye umetakwa utajua kwa sababu anakuambia njia ya mtu Mungu ni fupi. Kuna baadhi ya vitu aweza kukuvumilia huyo ambao uko naye. Na kama unaweza kumkumbusha na kumbuka hadi ambao umeniahidi mpenzi wangu atakwambia yale yashagapita. Hapo ujue umegongwa au kupendwa umetakwa. Unaona? Wewe wakati tayari yako itakuwa imeisha au wakati unaumwa mwanamke unaumwa mume wako anakwenda kwa wanawake wengine ujue hapo umefanya nini? Umetakwa. Wewe mume wakati pesa zako zinaisha mwanamke anaweza kukufanyia visa ujue umefanya nini? Umetakwa. Yes, umepigwa kitu kizito. Umegongwa. Unaona? Lakini mfano wewe unampatia mfano 5000, usijali mume wangu, utapata nyingine kesho Mwenyezi Mungu atakujalia. Shika hapo hapo, bros. Shikilia hapo. Shikilia hapo. Yes, asante sana, bro. Naam. Asante sana kwa kuja. Naam, asante. Wewe ulikuwa ni Djuma Jacques aka Djuma Madish TV. Nakupa fursa, kamera yako ni yuko. Nakupa fursa utangaze biashara yako dakika moja tu. Naam, mimi naitwa Djuma Madish TV. Mimi ni fundi wa TV. Installation camera de surveillance. Yaani chochote kile electronic mimi nafanya. Camera de surveillance, installation parabolique. Ukikuwa TV yako ikipasuka nitafute, ikipata ukiwa na shida ya screen nitafute. Yaani kitu chochote kile kinahusiana na TV nitafute. Nafanya kazi ya vente la mission en face ya Agora. Namba zako biombio au inaweza kuwa Instagram, unatumia Instagram bro? Instagram, hapana, Instagram, situmia Instagram. Facebook mfano au namba zako za simu? Namba zangu za simu ni 75301 580. Ya okay, huu alikuwa ni Djuma Madish TV na ndio alikuwa mchambuzi wa leo. Mimi naitwa Idrissa Ture, unaweza kutufollow kupitia Instagram, Facebook na Twitter ukiandika Islamu Media, bila kusahau Islamu TV, subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu kiurahisi sana. Acha tumalizie hapa, tukutane tena wiki ijayo. Chao chao.